Yo msela, nachana, tambo kitambo, nachana, yo msela. Oa, karibu mwanangu. Mimi so bwana, au si? Wana unachana mistari sana kijana. Oa baba, tulia baba, ama vipi na chia voko. Tunajua. Hebu acha mistari hapa. Yo msera. So kwanza umevaa buti kubwa kama mgambo. Ya, umevaa koti kubwa kama mzee. Simama kwanza, mbona unaniita mimi mzee? Alafu istoshi ya baba unasema ya kwamba sijui msela msela. Hivi ushavuta sigara ikaribu koo kidogo. Oa, sikiliza kwanza nikwambie ama mimi. Ya, mi ndo msera. Mi ndo King B. Ama vipi, mi nachana. Tizi nzima wananijua, ama vipi? Sasa sikia, mi nataka unizamini. Sema mi nataka ni unizamini. Nataka unizamini. Kaa chini basi. Sasa chini ni kusikilizisha madude, ama vipi? Naweza kakaa tu hivi kukusikiliza. Yo, so kwanza twende, sikuwa na ham kama wazo vipi tajafanya. Mada kutim kida tochane siku danganya miwazo. Kalengea kilini kwa siku ni why ota. Nikana dika misa liko kuyokota. Walosa kalimu ndo anameza kama chatu nipe ham maskani. Okay. Vipi wa domitani, yo, umenielewa hapo. Hapo nimekuelewa kijana. Ama vipi? Kesho kuto takupeleka studio. Unasota nipelekaje studio? Unataka kwenda Wasafi ama unataka kwenda Pondebo? Mimi nataka kwenda Wasafi pale yani nikafanye mavyombo ama vipi? Basi utaonana na Diamond afu pia atakupa nani? Atakupa mkataba wa miaka. Hayo sasa ndo maneno. Diamond ndo namjua ama vipi? Namfahamu vizuri sana. Yule ni mtoto wa mama mdogo. Fresh, ngoja nikupigie freestyle nyingine ama vipi? Oh. Ya mwisho hiyo. Yo. Baby my baby boo ni dekeze ni fly. Baby my baby boo kini DCM die. Kimwana ni pemba lavi baby dini tilishai. Milele niko hai hadi watu wa Shanghai. Itakuwa vigumu koko aje wepa boom. Itakuwa vigumu kalamu na mari mwanzo ni nitabu Sita kuna mtoka bila kama mpongo na krimu imeisha ya.